Hello YouTube family, welcome to my channel. It's your girl Susan and your girl Michael Pauline and their auntie. Sasa leo tuko na challenge nyingine. Hii nayo ni moto. Unaona venye chakula inatoshana? Hii hapa ni pilau, then iko na stew. Sasa tunafaa kukula chakula na leo tunaifanya tofauti. Sasa tutafanya kama hiyo nyingine venye tunafanyanga, ati mtu akishashinda tunaachana nayo. Sasa hii ya leo tunakula to make sure yote imeisha. Hakuna kuachia katikati mpaka mtu wa mwisho lazima amalize hii chakula, si ndio? So acha tuanze. Ala. Anyway. Na kuna pesa. Mwenye atashinda kuna pesa. Mtu zikamuona. Na meza. Ngelea kuche. Oh my goodness. Oh my goodness. Mochere tanyonga. The king.
Mjikaze, mjikaze, tunataka kuona number 3. Number 1, number 2. The king. Minta kwa tuwa mwisho. Oh. Mini share sheba. Challenge bado. Kila tapi. Mikenu mekundo kaso. Mambi akule nyama. Mikenu ajamaliza. Hey, ajamaliza. Mama pawa kimaliza mbele yake amenyama. Ukimaliza mbele yake utakuwa number 2. Hata mchele umebakisha. Mhm. Hadi mchele yake ndio hii. Mpaka amalize kama huyu. Nyama imenishinda miguu, mimi nimekisha kutoa kwa mdomo. Kule mchele. Where in the toughest challenge ever? Mchele ilikuwa moto. Hiki ni mshini. Hiki ni sameni. Ni sameni, hiki ni shashiba, nitata kupika. Atadipa fine. Naitaji mwenye atani dithron. Naitaji mwenye atani dithron. Kama yungu ilikuwa na nini? Kusaidia. Inarudi. Nanti nisaidia. Naitaji mwenye atani dithron. Kusaidia nda kuongeza 50 bob. Kila mtu apambane na hali. Ndakuongeza 50 nisaidia. Kila mtu apambane na hali yako. Mtu aneza mkuduwe. He, aneza ita assistant. Watu ameshindwa. Ameshindwa. Yeye ndo number last. Accept. Wewe number 3 naye hataki mchezo. Wewe? Mimi number 3. Mimi ni wa mwisho. Me accept challenge. Chakula imenishinda. Nikikula kuliko hapo nitatapika. Nasikia na rudi wacha nikuambie. Kwa hivyo ndio number 1. Wewe anti. Ulisema ita hii hakuna pesa itaenda na mtu mwingine. Si utakuwa milioni. Pesa inabaki nyumbani. Pesa inabaki nyumbani. Wewe alibaliza unajua mwenye inafaa ishe hivi mpaka ishe. Ezi ni sana unaoka mbakisha mpaka chakula hapo. Yeye akakula yote akamaliza. Eh lakini umepambana. Nyama imeshinda lakini ilikuwa na rudi. Eh mpaka umeswei. Nyama ni soft. Asijitetee. Hiyo nyama ni soft. Nyama ni soft. Hiyo nyama hata mimi nimekula hapa na ni soft hiyo nyama. Kwa hivyo anti ameshinda. Yeye ndio number 1 pesa ni yake. Pesa nileka wapi? Nipe hiyo pesa. Pesa ni ya anti. Ndio hii pesa inaenda na anti na last time ndio alienda na pesa. She's number 2. Eh lakini simeona venye amekula mpaka akasweat. Number 2. Anti ni kama atakubaya kakitu. Ananipea kidogo nusu yake bana. Karibu tumalize wote pamoja. Huyu yenyewe amejaribu, si ndio? Lakini wale wengine ambao mnapenda kukula hivi. Lazima mshinde ili ni akukula. Muluya, muluya. Number 3 mkamba. Number 4 mkamba. Mimi nasema sitaishi ndio hii. Hii ni challenge kwa tough. Si ilikuwa alafu chakula ni moto. Moto. Ah, chakula ni moto. Unaona? Kukula unakula mpaka wewe mimi sije kula food kama hiyo. Hiyo chakula ni mengi. Wacheni tu niseme kweli. Kwa hivyo shika pesa yako. Huyo ndio mwenye pesa. He's the winner. Number 2, number 3. And the last one. Unbeaten. Lakini na shida kuna siku ya Mungu atanihurumia alafu anipe appetite. Alafu niwashinde. Kwa hivyo, thank you for watching. Please remember to like, share, and comment. Na tupatane kwa next. We love you.